Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo? Kama nikisalamia ni kama nimeangalia nini tamsikii. Hamjambo? Kwa sasa ndio mna Hamjambo? Wewe ujanisalamia umeangalia kipi? Hamjambo? Hamjambo. Ndio kwa kitabu cha Danieli sura ya 10. Wale walioko nje wanaweza kuingia. Cheti cha ndani kwanza ndio kwa ruti nje. Tumekuwa na ibada ya moto. Moto wa Mungu umewaka. Moto wa Mungu umewaka sana. Ukusa kila mmoja ambao uko na hitaji lolote upokee hitaji lako. In the name of Jesus. Wala ambao ni wagonjwa pokea uhai. Wala ambao mna mahitaji pokea mahitaji yako kulingana na neno la Mungu. Nafadhili za Bwana. Hii kitabu cha Danieli nilikuwa nacho tangu Jumapili, na sasa nimeona kimewaka ndani ya moyo sana. Nataka ya Mungu anasema nini katika neno lake. Ni kitabu ambayo Danieli aliweka roho yake kumtafuta Mungu. Kwa maana kuna wakati unaweza kuomba na unapata jibu haliji. Na unashangaa mbona jibu halikuji. Mungu alisema tukiomba anajibu. Kitabu hiki Danieli alikuwa akiomba. Na alipokuwa akiomba jibu lilikawia kuja. Siku zilipoenda aliona malaika. Malaika alimjia. Malaika alimwambia ya kwamba tangu siku ile ulipoweka moyo wako kutafuta uso wa Bwana, Mungu alisikia maombi yako na alileta jibu. Tangu siku ile ulipoweka mawazo yako kumtafuta Mungu, Mungu alisikia maombi yako na akajibu hayo maombi. Lakini roho inayopingana na wewe, pepo wale ambao wanapingana na wewe walishika hilo jibu mateka. Yale mashetani ambao inapingananga na wewe yalishika ilo chibu mateka. Ikabidi nishuke kutoka binguni nikuja kusaidia hiyo fita. Ha, hata nimekuletea jibu lakini fita singali sinaendelea kwenye nimetoka hapa hewani. Kwa kina Danieli, unajua unapookoka unatangaza vita. Unapookoka unatoka katika ufalme fulani. Unapookoka unatoka katika uongozi wa ufalme fulani. Unaingia katika uongozi wa Mungu. Na kumbe ule ufalme ulikuwa umekuasimia wewe mabaya. Ya kwamba usione nuru, usione mwangaza. Lakini naye Danieli kwa kule kujua neno la Mungu, alijua neno la Mungu linasema hivi. Na mbona imekuwa namna hii? Na akaweka mawazo yake kwa Mungu. Wakati wewe unaanza kuweka mawazo yako kufix kwa Mungu. Ninaposema kufix mawazo yako na Mungu, sisemi
Sisemi watu? Sisemi wachungaji? Sisemi kanisa mzuri lenye imejengwa na mawe mazuri? Wakati aliweka mawazo yake kushikana na Mungu, kwanza kunyenyekea mbele za Mungu, kutafuta neno la Mungu, kutafuta Mungu aliposema hii neno imekuwa namna gani. Ndipo sasa wale waliokuwa wamekushika mateka wanainuka, na kila mmoja wenu kule huko kwenu na mapepo ambao imekuasimia kukumaliza, haitaki uone mbele, haitaki uone mwangaza, haitaki uone uzuri wa Mungu. Lakini wewe kwa kusikianga neno la Mungu kila saa unalisikia, na sasa kuna wakati unaweza kwanza kutafuta Mungu kwa ajili ya neno lake. Mungu ulisema utanifanyia hivi. Mungu katika neno lako unasema nikikupenda utanifanyia namna hii. Na sijaona hayo mapepo inasikia. Na inajua jibu linatokanga kwa Mungu. Linaenda katikati yako na Mungu. Hayo mapepo inaenda katikati yako na Mungu. Ili wakati jibu linatoka kwa linapokuja lisikufikie. Sasa na jibu linaletwa na malaika. Na mashetani najua ni malaika wa giza. Wanaenda kusuia jibu lisikufikie. Na wakati ule unaomba unaona jibu aliki. Mapepo mengine ni yale mapepo ya kwenu. Mengine ni yale mapepo ambao ni ya maishani. Mapepo ya maisha. Ambayo ilisema wewe maisha yako yatakuwa hivi mbaya. Na sasa umeomba mazuri inakuja. Wakati mazuri inakuja, shetani ameona na inakuja kwa wewe, vita zinaanza hewani. Hiyo vita saa ingine wanapopikana mikwacho, mikwacho ikivunjika inakuangukia yako tena. Unaweza kuona kakikiti kamekuangukia nti, kamekutunga. Unaweza kuona kakitu kamekukonga, kamekuumiza. Unaweza kuona malaria imekushika kwa njia ambayo si ya kawaida. Magonjwa yamekushika kwa njia ambayo si ya kawaida. Kakiti kamevunjika katika vita. Kamekuja. Kamekukoka. Kwa maana kadapo toka kanakuja direct mahali huko. Kwa maana wanapikania kama mahali huko. Hawapikanii mbali. Malaika na mashetani wanapikanianga mahali wewe uko katika anga lako. Wewe tuna anga. Anga hilo ndio Mungu anatokeanga na majibu akikuletea. Shetani akitaka kukupinga anapingaka hiyo anga. Anaendanga anasimama huko. Ili jibu la Mungu lisifike kwako. Lakini Mungu Danieli alipoweka mawazo yake kumtafuta Mungu, Mungu alisikia maombi. Ile maombi unaombanga yamefika kwa Mungu. Yako na Mungu. Mungu amesikia na jibu linakuja. Na lianza kuja siku ile ulianza kuomba. Lakini wale pepo ambao hawakutakii mazuri wamekatalia. Na vita vimepamba kwa ajili yako. Unasikia hiyo maneno? Sasa weka mawazo yako ndani ya Mungu. Fix mawazo yako kwa Mungu. Na usikome kuomba. Daniel hakukoma kuomba, aliomba mpaka siku ya 20 na. Alikuwa pale anaendelea kuomba. Ndipo malaika akamletea jibu. Na akamwambia maombi yako yamesikiwa na jibu lilikuja siku hiyo. Si sasa wakati na kufikishia, lilianza kuja siku hiyo, lakini mapepo wala hawakutakii mazuri walipingana. Na hata nimewacha vita vinaendelea. Malaika Gabriel alitoka binguni, wanaendelesha vita. Kuna malaika binguni anaitwa Gabriel. Ni malaika wa nguvu sana. Ambao mahali vita siko yeye anaendana. Na anaendesha vita. Na mimi nimekuja kukuletea habari. Sasa
Malaika akamwambia Danieli habari ya mambo yenye alikuwa anaomba. Wakati huu ni wakati wa hili kanisa kuona shida. Wakati huu ni wakati ambao kupitia kwa moto. Jibu liko linakuja hapa. Jibu liko mahali linakuja. Na shetani amekuwa mkali sana. Wakati naona shetani amekuwa mkali sana, jibu liko njiani linakuja. Amen. Amen. Sasa wewe ni kuchipa moyo, ni kukaza tu. Saa ingine utaona hata umekwisha kabisa. Hata mimi naona umekwisha sana. Yaani unapigana mpaka mwili inakwisha nguvu, mpaka unadhoofika kabisa. Ukiona sababu uone kwa nini mambo yuko hivyo, unakwisha nguvu. Lakini Biblia inasema chipe moyo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sile sura za mwanzo 1-2-3 utapata neno Mungu linasema adui anakuja na anawapika watu, atawapika watu, hata wengine watupe gerezani, lakini mchipe moyo, kwa maana aliyeshinda ako pamoja na sisi. Amen. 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 Yule Mungu, yule Yesu aliyeshinda vita ako pamoja na sisi. Ni neno fupi tu namna hiyo. Mungu ako pamoja na sisi na ameleta chibu linakucha. Hapa karibuni mtaliona chibu na maji. Hatujui chibu gani, lakini chibu liko njiani linakucha. Kila mmoja Mungu atakuonekania kwa njia moja ama nyingine. Amen. Amen. Kazi tumshukuru Mungu. Jibu limekuja. Wewe connect kwa watu wako kwa Mungu. Na mambo ambayo naombea Mungu ameleta. Kama itakufikia yako njiani. Na mara wakati naona vita vinaendelea, jibu liko njiani linakuja. Mapepo wale wa kwenu hawatakangi uone furaha. Hawakutakii mazuri. Ndiyo Biblia inasema herufu za mtu ni wale wa nyumbani kwao. Na mapepo ya area hii hayataki kuona mambo yenye yanafanyika hapa hii. Na mapepo ya area ya kwenu hapo kwenu, na mapepo hayakutakiangi mazuri. Imekuwa sabia kwa wale watu bure. Lakini wewe si bure. Wewe unasema mimi si bure. Sasa mnapingana naye. Unataka ukue mtu ovyo. Lakini wewe si ovyo. Unataka mimi niwe ovyo. Mimi si ovyo. Mimi si bure. Sasa Mungu anataka mpike vita mpaka amshinde, na atamshinda kabisa. Na wakati atamshinda hata amka tena, kazi ya Mungu itaendelea. Kazi ya Mungu itaendelea katika maisha yako, katika maisha yangu, katika area yako, katika area yangu, katika kijiji chako, katika kijiji changu, katika boma lenu, katika boma letu. Kazi ya Mungu inaenda mbele. Mahitaji tu wimbo wa kumshukuru Mungu. Kama tunamwomba ambaye ako na wimbo wa kumshukuru Mungu, utaitwa mikono yako kumshukuru Mungu sana. Mwambie Mungu ashukuriwe. Kwa maana jibu limeshakuja. Utakapoona hata mambo yakionekana kama jibu halijakuja, jibu limekuja na sisi ni zaidi ya washindi. Tumeshinda na tuko zaidi ya washindi. Twende kazi. Thank you.
Baba, na kushukuru Bwana. Sitaacha kukusifu Bwana.
Baba tunayapokea
kwa jina la mwanao Yesu Kristo. Asante sana baba kutukumbuka. Asante sana Mungu kutupigania. Asante sana Mungu kutupatia. Umetuletea jibu lako. Sifa tukurudie wewe na utukufu na heshima. Ndivyo ilivyokuwa thamani, ndivyo ilivyo sasa, ndivyo itakavyokuwa hata milele katika jina la Yesu. Amen. Oh, mambo yanasalia sana.